hii sasa uanze kujipanga na hii watu ya Gatundu. Vile mtakuja muishi na hapa kama majirani. Ujue butcheri ya kununua nyama ni gani? Hoteli yako ni gani? Ujue wazee nyumba kumi ni wazee nyumba kumi ni akina nani? Hata hawa kina mama, mama ingie kwa grupu hapa ya Table Banking na akina mama. Ukuje ukae na hii watu ya Gatundu, wanakupenda na watakukaribisha. Nebu watu wale kadena. Nimekuwa na uhuru wa yoge teoge yake. Na tomogi tere. Okay, ikara na inyo woko. Ale ya idoshiake kahora. Na sianosi yake na doshochorondo shokoro. Na hiyo diyo ukweli. Wale wanataka kusema uongo. Ate uhuru toga shagua, wanaweza angaisha uhuru na akuna. Sisi hatuna nafasi ya kuangaisha mtu yeyote. Sisi tuko na kazi ya kubadilisha uchumi wa Kenya. Tuta inherit a country ikiwa na deni ya 11 trillion. Tuta inherit country ambaye vijana milioni 6 hawana kazi. Watu milioni 14 wako kwa CRB. Hatuna nafasi ya kufuata mtu yeyote. Tuko na kazi ya kufanya ya kubadilisha uchumi na kuweka pesa kwa mfuko ya hii watu ya Gatundu na watu ya Kiambu, watu ya Mlima Kenya na watu ya Kenya kwa jumla. Ni bwana wetu. Ni tunaigu idhania.